yes. Anaenda kupata amani. Kuna mtu mali hapa ninaona ameteseka, amehangaika, kila jambo akifanya haliendelei, yani anaona taabu, anaona kutabika, anaona mateso, yani usiku akilala analeta watu waliokufa, huyu mtu anafukuzwa na manyoka. Nimekuja nikwambie leo unachomoka, leo utachomoka. Sema Bwana Yesu, unisaidie. Sema na sauti, Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, unisaidie. Roho ya majini, roho ya uchawi, sema na ikemea. Sema na ikemea. Sema na ikemea. Mara ya kwanza, na ikemea. Na ikemea. Mara ya pili, na ikemea. Mara ya pili, mara ya pili, sema kemea. Mara ya tatu, kemea. Mara ya nne, na ya tano, kemea. Ya sita, na ya saba, fika. Kuna watu nasikia leo hii hawatoki mahali hapa kwa mkutano huu, wakienda nyumbani na taabu zao. Wengine naambiwa ya kwamba umenyo umeokoka na chule na kanisa, lakini Bwana ananiambia nikwambie ya kwamba siku yako ya uzima na ukombozi umefika. Siku yako ya ponyaji na ukombozi, nasema umefika. Sema na sauti, ukombozi umefika. Sema na sauti, ukombozi umefika. Ukombozi umefika. Sema na sauti, ukombozi umefika. Sema kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Sema ukombozi, ukombozi. Sema umefika, umefika. Sema umefika, umefika. Jogo, kuna baraka siku juu yako. Jomara moja nimekuona kwa mbali. Jomara moja, jomara moja, jomara moja.